Tumeenda pale Nyanza na rais, and it was very good. Tumekaribishwa vizuri sana sana, and many people were asking me questions. Oh, sisi watu ya mlima tulikuwa hatutaki huyu Raila baba, sasa mnasema ni mtu mzuri. What has happened? Hiyo swali iko na ni mzuri tueleze sisi as a community. We had a problem with Raila. So when Uhuru Kenyatta mtoto wetu alikuja akatuambia Raila ni mzuri tumchague, hatukukataa. President William Ruto akakuja akatembea akatuambia hii Raila ni muganga, ni mtu mbaya. Si alituambia? So sisi tukaamua tuachane na ile Uhuru anasema, tufuate ile President William Ruto anafanya nini? Anasema, na tulifanya hivyo. So when president changed his mind na akasema hii Raila ni mtu mzuri, Uhuru alikuwa amesema ni mtu mzuri, sasa mimi nikaanza kujiuliza nani mjinga hapa? Because sasa huyu Raila, si Uhuru alikuwa amesema ni mtu mzuri? Si Uhuru ni mtoto wetu? Sisi tukamchukia, tukamtukana, tukamkemea, tukamwaibisha, tukakataa mambo ya Raila. Hata huyu mzee wetu Kiraitu akaumia in the process. True or false? Huyu mzee Kiraitu, kama sisi sikuwa na shida na Raila, si angekuwa gavana wa Meru? Mzee Kiraitu hakufukuzwa ati alikosa kufanya kazi, hakufukuzwa ati alikuwa mzee mbaya. Alifukuzwa tu kwa sababu alikaa na pande ya Raila na hatukuwa tunataka nani. So saa ile sisi tukasema tunataka President William Ruto, hatutaki Raila. Sasa President William Ruto yule tulisema ndio tunataka, hatutaki Raila, amechukua Raila, amesema ni mtu mzuri. Sasa sisi si tutakuwa wajinga kusema Raila ni mbaya? Si Uhuru alikuwa amesema ni mtu mzuri? Si Uhuru ni kiongozi wetu? Sisi tukasema ile Uhuru alisema ya kwamba Raila ni mtu mzuri, hata sisi zote tunasema baba ako sawa, tuendelee na yeye.